what you have. Na mpaka wanapigiana simu wanaongea. Uh-huh. Unajua unaweza pata mtu akona sura kama sasa sijui ndatumia gani lakini ni example. Kama na Simba Arati ni example your excellency. Usinivote hapa nje uanze kusema nao who's funny now. Lakini unapata governor kama Simba Arati kwa sababu akona pesa. Si unaona akona kipara? Na sura personal. Na sura yake tu private. Usichoche sana lakini sura yenye yeye peke yake ndio anajua. Yeye uifurahia. Today tunamchocha. Eh. Sema oh my god. Mm. Akina penda kipara yake. Kwanza avae sharp shooter. Eh. Alafu avae suti ana ka sponsor. Your excellency sota na the same kipara. Mademo atakuwa anauliza guys sasa nikuulize mili kama nywele zinashindwa ku survive mimi ndaishiaje? Your excellency ni jokes. Ni jokes. Ah, uongo, mheshimiwa. Your excellency aliniambia atakupiga na hiyo. Ni tumia yangu uone nikwambie ukweli mingi zaidi. Eh? Eh, bro, ulisema. Mimi ni msema kweli. Mimi nimeingia kwa wale watu ambao wanasema ukweli. Niseme nisiseme? Mimi ndio ndasema ukweli. Ukienda hiyo direction nimekwambia kitu watu wanafanya kayole watu wa Kisii. Unajua kayole governor sijui kama unajua kuna siku watu walikuwa wananyongwa sana. Saa 3 ikifika kama hujafika unanyongwa. So residents wa Kinakatelo wakasema ndio usinyongwe unalia kama bunduki unapita unasema tua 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 tua. Sasa shida ilikuwa wa Kisii your excellency na soprano tua tua tua. Baka mwizi anauliza eh hey, kwani yone bunduki gani? Silencer, silencer buda. Wachana governor. Wachana governor mdosi. Okay. Nimewacha. Lakini kama ukiniachia yangu nitakutumia hizo stories za ameniambia. But kama na pia ukiniachia ndaacha kuongea hivi vile naongea. Nitengeneze mfuko uone. Pia jago ni kwa hapa. Ngoja. Wewe governor alisema ati wa Kisii ni wachawi. Hiyo ni story yako. Pia amesema niseme. Oh, sawa. We have a lot of content creators in the house here. Wako wapi? Content creators wako wapi? Content